I found out 2016, but nilizaliwa nayo, mother to child. Surprisingly, sikushtuka. Juu, nilikuwa na meza dawa every day, napewa na mom na brother angu. Sasa nilikuwa nauliza mom na bro, mbona na meza ya hizi dawa daily, wakaniambia kuna AIDS. Kuna time nijaribu kujiua juu. I have nothing, like me si mtu, like hakuna kitu, like unajiona kamkebe empty box, ushamaliza kutumika unarushwa. Ilikuwa ngumu. There's still stigma out there. There's still discrimination out there. And some of these caregivers, you'll find like they stay with the child for a long time before they now seek medical attention. I don't know if I'm going to be able to do it.